Naam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Matumaini yetu mpaka sasa mnaendelea salama salimini. Kwa mara nyingine tena tunakujeni kuwakaribisheni kusikiliza awamu ya pili ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na hali yake ya kiusalama ambayo bado ni tete. Na kwa sasa hivi tutakwenda kuzungumzia usiku wa jana tarehe 9 Machi kuamkia leo tarehe 10 Machi mwaka 2026 mjini Goma, mkoani Kivu Kaskazini. Mji huo ulipitia usiku wenye taharuki uliotawaliwa na milio mingi ya risasi iliyosikika katika mitaa kadhaa ya mji huo, hali iliyozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Kwa mujibu wa ushuhuda uliokusanywa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, milio ya risasi ilisikika karibu usiku mzima na kuvuruga utulivu wa kawaida wa mji. Katika mtaa wa Katoi, hasa karibu na kanisa la Horebu na upande wa lango la kuingia msikitini, wakazi wanasema hawakuweza kupata usingizi hata kidogo kutokana na milio ya risasi iliyokuwa ikiendelea mara kwa mara. Risasi zilikuwa zikisikika karibu usiku kucha. Hatukuweza hata kidogo kupata usingizi, alisikika akisema mkazi mmoja wa eneo hilo ambaye bado anaonekana kushtushwa na tukio hilo la usalama. Kwa mujibu wa vyanzo kadhaa vya ndani vinavyokubaliana, milio hiyo ya risasi inadaiwa kuhusishwa na mvutano wa ndani kati ya makundi ya wahasi wa M23 RDF waliopo katika eneo hilo. Inasemekana kuwa kulizuka mizozo kati ya baadhi ya wapiganaji, hasa kuhusu masuala ya malipo na mgawanyo wa rasilimali au mali zilizopatikana katika operesheni zao. Vyanzo vingine vinaeleza kuwa baadhi ya wapiganaji, kutokana na kutokulipwa, wanajaribu kutafuta njia mbalimbali za kujikimu kimaisha, jambo ambalo linaongeza migogoro na mivutano ndani ya makundi hayo. Aidha, taarifa kutoka kwa vyanzo vya kijeshi vilivyo karibu na wahasi hao zinaeleza kuwa mpiganaji mmoja aliyefahamika kwa jina la Tumsifu Maniraguha aliuawa na mwenzake mwenyewe katika eneo la Nyiragongo, kaskazini mwa jiji la Goma. Inadaiwa kuwa alishutumiwa kwa kupora au kuficha sehemu ya mali iliyopatikana wakati wa operesheni za kundi hilo. Hadi sasa hakuna tamko rasmi lililotolewa na viongozi wa uasi huo kuhusu matukio hayo. Wakati huo huo, wakazi wa Goma wanaendelea kusubiri ufafanuzi zaidi, huku hali ya usalama ikiendelea kuwa tete katika sehemu hii ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuzungumzie pia kuhusu taarifa ya kuachiliwa kwa wanajeshi wa FARDC walio chini ya udhibiti wa waasi wa M23 AFC. Kuna taarifa iliyotolewa na uratibu wa wahasi hao kuhusu kuachiliwa hivi karibuni kwa wanajeshi wa jeshi la Kongo FARDC. Imeanza tena mjadala kuhusu swali nyeti la wafungwa walioko kutokana na migogoro ya silaha mashariki mwa nchi. Kundi la wahasi linasema kuwa mpango huu unahusisha takriban wanajeshi 5,000 ama 5,000 solda, na limeelezwa kama kikomo cha ishara ya nia njema kinacholenga kuimarisha imani na mazungumzo kati ya pande zinazoshindana. Hata hivyo, kulingana na taarifa zilizoripotiwa na Radio France Internationale, idadi halisi ya wanajeshi wa Kongo waliohusika inaweza kuwa ndogo zaidi, takriban 2,700 ama 2,700 solda, jambo linaloonyesha ugumu na uthabiti wa kesi hii. Licha ya tangazo rasmi, maelezo kamili kuhusu operesheni bado hayajaelezwa kwa uwazi. Njia halisi za kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na maeneo, ratiba na dhana za usalama, hazijawekwa wazi. Vyanzo vya habari vinaashiria kuwa utekelezaji wa kweli utategemea mfululizo wa hatua changamano za kiusalama na kidiplomasia zikihusisha pande zote, mamlaka ya Kongo, wawakilishi wa M23 na pengine watu wakati wa kimataifa. Mpango huu
unafanyika katika mazingira ambapo swali la wafungwa wa kijeshi na raia bado ni chanzo kikuu cha mvutano kati ya Kinshasa na makundi ya wahasi yanayofanya operesheni zake katika Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Zaidi ya umuhimu wa kibinadamu, kuachiliwa kwa wanajeshi kunaweza pia kuleta athari za kisiasa na kiusalama, kuathiri mwelekeo wa mazungumzo na utulivu katika maeneo yaliyoathirika na migogoro. Kwa sasa, wachunguzi na wadau wa kibinadamu wanafuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hii, wakitambua kuwa mafanikio ya operesheni kama hii yanahitaji ushirikiano wa makini na dhamira thabiti ya pande zote ili kuzuia matukio yoyote yanayoweza kuharibu mchakato wa kuachiliwa na kuimarisha imani kati ya wapiganaji na mamlaka. Taarifa hiyo iliyotolewa na M23 AFC kuhusu kuachiliwa hivi karibuni kwa wanajeshi wa FARDC inaonyesha kuwa wanajeshi walioko kwenye orodha hiyo kesi zao haziko sawa ama hazilingani, yani kuna makundi tofauti ya wanajeshi. Kundi la kwanza linajumuisha wanajeshi waliokataa kupigana katika safu za wahasi. Katika kundi hili pia kuna wanajeshi waliopata majeraha waliokuwa wakipatwa matibabu katika mji wa Goma, jambo linaloonyesha kipengele cha kibinadamu cha operesheni hii. Kundi jingine linajumuisha wanajeshi walioko katika hali dhaifu zaidi ndani ya jeshi. Baadhi wanachukuliwa kuwa wapweke wa kiafya, wengine ni wanajeshi wazee waliokamilisha umri wa huduma ya kijeshi. Aidha, wanajeshi waliokuwa wafungwa wakati wa mapigano pia wanatajwa kuhusika katika mpango huu wa kuachiliwa. Hata hivyo, idadi kamili ya wanajeshi itakayohusiana bado haijathibitishwa na vyanzo huru, jambo linaloonyesha ukosefu wa uhakika katika operesheni hii. Kuhusu upande wa kibinadamu, kamati ya kimataifa ya msalaba mwekundu ama Comité International de la Croix-Rouge CICR imesema iko tayari kushirikiana katika mpango huo. Shirika hili ambalo mara kwa mara huchangia katika operesheni kama hizi limechukua hatua kwa tahadhari bila kuthibitisha idadi ya wanajeshi walioko kwenye orodha. Bwana François Moreillon, kiongozi wa tume ya CICR nchini DRC, alieleza kuwa CICR imepokea taarifa ya AFC M23 ikitangaza uamuzi wake wa kuachilia idadi fulani ya wanajeshi wa FARDC waliokamatwa. Kama mdhamini huru, CICR iko tayari kushirikiana katika operesheni hii iwapo pande zote zitakubaliana. Vyanzo vingi vinaashiria kuwa kundi la wahasi limekuwa likijadiliana na CICR kwa miezi kadhaa kuhusu swala hili, jambo linaloonyesha maandalizi makini kabla ya kuanzishwa kwa operesheni. Swala hili pia lilijadiliwa mwezi uliopita wakati wa mazungumzo kati ya wawakilishi wa AFC M23 na Haja Labib, kamishna wa Umoja wa Ulaya anayehusika na usimamizi wa migogoro. Ingawa mpango huu umeonyeshwa kama ishara ya nia njema, utekelezaji wake unategemea sasa mazungumzo changamano ya kidiplomasia na kiusalama pamoja na ushirikiano wa karibu na wadau wa kibinadamu ili kuhakikisha mafanikio yake na usalama wa wanajeshi walioko kwenye orodha hiyo. Na kwa kumalizia, tukisalia huko mkoani Kivu Kaskazini, hiyo jana Jumatatu tarehe 9 Machi 2026 mapema mchana, mlima ulio karibu na kitongoji cha madini cha Rubaya katika wilaya ya Masisi ulianguka na kupelekea maelfu ya nyumba kuharibiwa. Kulingana na ushuhuda uliokusanywa eneo hilo, mporomoko huo wa ardhi ulisababisha uharibifu mkubwa wa mali, ukiathiri nyumba na miundombinu ya kijamii. Vyanzo vingi vya hapa mtaani vinaashiria kuwa mvua kubwa zilizoonyesha mfululizo zilichangia kuharibu udongo, jambo lililosababisha kuanguka kwa mlima. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu vifo au hasara nyingine za mali iliyotolewa, huku mamlaka za eneo na vikundi vya dharura
vikibaki kwenye mashughuli ya kutathmini uharibifu na kuhakikisha usalama wa eneo hilo. Tukio hili linaakisi uwezekano mdogo wa usalama kwa wakazi katika maeneo ya madini na milima ya Kivu Kaskazini, ambapo hali mbaya za hewa zikichanganywa na majengo yasiyo thabiti zinaweza kusababisha maafa ya ghafla. Mamlaka za eneo pamoja na mashirika ya kibinadamu wanashughulikia kwa karibu hali hii na wako karibu kuanzisha mipango ya msaada kwa familia zilizoharibiwa. Vikundi vya dharura pia viko tayari kutafuta wafuasi waliopona na kuhakikisha miundo iliyo hatarini ili kuzuia ajali mpya. Taarifa zaidi zitatolewa mara tu taarifa thabiti zitakapopatikana. Na hapa, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kukomesha awamu ya pili ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuzidi kufaidi habari moto kutoka kwetu, baki sambamba nasi hapa kwenye channel yetu ili uhabarike zaidi. Asante.